positions. We take up our positions. Evo, Governor Wintu Hexines, Charity Ngilu, na Evo, Cabinet Secretary Wintu. Kikao, ambayo ni... Aba bahi musitu hii ya Jeguro Ngomeni, Ngune Watch, na no. Sisi tumepata shida mingi sana. Na Wasomali, na sisi atuu pakani na Wasomali. Munawalete hapa watu wa kumbe munataka tupakane. Sisi tumepakana na Oroma. Yule ambaye anjui, anjue hivyo. Wasomali wakiwa hapa wanaribu watoto wa shule. Wanazaa. Kuna mtoto msichana hapa amezalisha watoto wawili kabla waende waondoka pale. Mimi niko na shida kubwa. Kwa sababu wale wameuliwa mapema sawa, niko karibu na wao. Kwani mimi niko na nini? Mimi ni Red Cross. Hata mimi sina bwana wangu amekufa. Sasa vile mimi nataka serikali ifanye hapa Manzana ni kwetu. Hiyo kauli itolewa kwamba vile imesemwa ndio vile itafaa ifanyiwe. Ndio hawa wananchi wajifanyie kazi, wapate kukaa kama wale wananchi wengine, na wao na vitu zao za kujifanyia wenyewe. Madam Governor, kabla sijaendelea zaidi, ile usumbufu huko hapa ni ngamia. Ngamia ndio muhimu zaidi. Na huo umuhimu wa ngamia ni kana kwamba hatuna mpaka ya sisi na pande ile ingine. Kwa hivyo hiyo inahusu mpaka ikatwe. Na tunaomba kwa hayo, ndio ikikatwa, mtu akiingia pande hii au anajuanga anaingia wapi. Na nda wachukuruwana walikuwa mbele zangu, wameongelea habari ya signboard. Ndiyo ukiingia na narima unanjua ni wapi, ukiingia Machakozi ni wapi. Kwa hivyo pasipo na mpaka anda kule vijijini kwetu tuna usumbufu zizi. Madam Governor, Madam CS, kwa hivyo ngada hizo zikiondolewa, hiyo kazi ingine tutafanyana. Nasikia proposal ya umuhimu wa mpaka kuzingatiwa. Nasikia proposal ya cut line. Nimesikia proposal ya malisho, msukumano wa malisho. Kuna illegal settlement, tumeambiwa. Tumeambiwa kuna insecurity. Tumeambiwa shule, kuna shida. Tumeona kuna unyevu hapa, chakula inaweza ikawa shida. Tumesikia mambo mengi, tumesikia mambo mengi. Sisi tumekuja ili tuulize jambo moja, na limezungumziwa hapa. Ili tuweze kufanya vitu ambavyo vinawezekana, presence ya MOD ni muhimu. Na sisi tuko mbali. Kambi yetu iliyoko karibu na area hii na eneo hili iko Thika. Eh? Iko Thika. Dekati Vasa? Dekati Vasa. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kupata nafasi ili tuwe na wanajeshi hapa ambao wanaweza kuwa katika eneo hili, wana train, wanaweza kupatrol, ili pasiwe na msukumano kati yenu na wenzenu. Kwa sababu wote ni wa Kenya. Wote ni wa Kenya na lazima tutulize nchi hii tukiwa sote pamoja. Kwa hivyo hilo ndio jambo la muhimu. Governor ametaja hata size ya land. Size ya land, kwa sababu ni training, tunapenda size pana kidogo. Lakini hata ikiwa pana, wananchi wanaruhusiwa kutumia hiyo inchi. Ya rais wetu ni mambo mawili. Jambo la kwanza, umoja wa inchi na amani. Umoja wa inchi na nini? Na amani. Agenda ya pili ni maendeleo. Kwa hivyo naona Mheshimiwa Dr. CS Monica Juma
kama viongozi wameongea, wacha hii iwe siku ya mwisho, kwa sababu wamesema tukiwa hatutatatua, sisi kama serikali ya kaunti, serikali ya serikali kuu, tusirudi hapa tena. Tusirudi hapa tena. Tuache wananchi wangangane na hali yao vile vilivyo. Na umesikia ni miaka mingi kutoka 1970s, 80s. Watu wa eneo hii hawajafai kuenjoy usalama, kuishi kwa manyumba yao. I believe this is the first time tumekutana hapa kama viongozi, national government, county government, na wewe ukiwa mmoja kutoka eneo hii unaelewa sana. Kwa hivyo we do believe and we have confidence that you are going to sort this out for us. Na pia mimi naweza kuuliza, hapo border post hii imewekwa na Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe, alikuja hapo juzi. Iko hapa Kanyonyo. Na tuliwapatia acres 5,000 hapo. Hii ni ya polisi. Defense, mkiwa mnataka kujeni hapa tuwapatie 10,000 ili muweke yenu hapa. Se kazi, lakini kazi ya mwisho ni kurudisha wao watu, roll them back to their own county.